Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doua MDJ Ben, comme d'habitude, le outil avant de dire mon nom. Paf. Na journaliste m'zoani tio, m'kazija Adisio. Na mwana wa Ahmed Abdallah, ancien président wa Comor. Tikiwa babu hanyingi wapo, sauf be tinunguma Adisio utia paramba. Elima hadisa shugidi. Mwana Ahmed Abdallah alagwa umana tumayezi amba aka upuvar. Luu kastena upuvar. Zafi chiyo yaru mafikira swafi na wae. Mwana haka mwana wazidakan. Baba yegu makataka prezida. Akuja unafasi. Aku la gwa una fasi lo una fasule kauvo sa fe waye kayamtia shuli na tongo choka yonsi le wonzwani welewa yidi mana tatala na nzwani ya lo faransa la gwa n'importe quoi mana maize amba pouvoirule ka ustira na waye pouvoirule sa fe loro neti ni dispara na jamu dikira zahara zile. Na yu ilio suiti ya mtanga wangina suide. Na wangina uduofi mzwani. Safee, tiyawa ni mwambi mwananyamba. Yotu ntuzuri. Olewa, yotu ntuzuri. Tukia mwananya urungu wamba. Ona journalisti mzwani u mnyahu. Murungu wamba. Shamsidin mafu, ataja ati nkondro, baina ya nzwani, na ingazija. Zafesu ujisa wawo. Na wawo haule unauli huu, wawo mwana Ahmed Abdallah, na wawo journalisti mzwani mgazija. Kawasi nkondro, baina ya mgazija na mzwani, kawasi kondro. Yonsu mjisa nwani, kawasi kondro. Masinika kawasi kondro vrema. Kulazi mwende mwadzungwe sofu bie mna problem. Luhu sambe afungwa tu betma. Luhu wa nzwani wa mutabu ya hanyo wasifungwa. Na ulawa. Vavu kawasi kondo nzwani. Vavu wanga jaka kawasi provoke kondo na wanyo. Basi nsumambia nfranchima. Wanyiti majeshi bie nsumambia namba. Ngazija ya angeru. Ni nzwani. Ngazija ina nkondro na nzwani. Yuhu nzwambia wa ilu hozuri. Yode manata. Shamsidini manfu. Ule mtu mbuli naranawanyu mwenzanki. Naranawanyu potisye mbuli naranawanyu. Ala tanke mamba. Yatoka nzuzuri wa nzwani wa rege wa nzwani. Wala wengazija wa rege nzwani. Mwede halotena marungo wa. Amba wantu kaikiri wantu wa kawanzani. Pindi wantu kawamana. Welewa. Yani wanyo tu msijikoroje kamwe. Kutuzwa amba kutuzwa kamanzani na mnyau. Pindi kamamana rabuzi. Vumanja maanzana. Safi Shamsidini Manfu asamba. Wanzani u. Ya kulazimu wanzuani wala ungaja wajenzuani. Vuwantu wa jamani wanzani. Mudelu marungwa wawo. Ula mwananya, safari mta mwiyari mazo, sosi mta silaguwa, mtuzi wale mta laguwa. Mtuka laguwa ni importu kwa mwananya, iti nsuri. Welewa. Samsidini mafu tu mlungu video za hinyengi. Wamiti mzwani, wami mbaure, bivanu wami. Wamo irungwa tongo nzuzuri, nto sifa mba irungwa tongo nzuzuri. Irungwa tongo nzuzuri, nto ambia mba, yeti tongo nzuzuri, nto ilaguwa. Murdi ili huu laguwa wavo, yeti tongo nzuzuri, nto ilaguwa. Samsidini mafu tu mlungu video za hii, tumiliwa uzuri, arungwa. Ziaki za nzwani wa nzwani wazipare. Vuke mwana mzwani da dirije nzwani. Welewa. Beka rungu amba uo kutuzi amba vavu hili kila mtu ana asinga doma na zi. Komorde uyo uyo.
Mwanamzwana tujua ndafanya zingazijia, mwanamkaji ndafanya zinzwani, mwanamwala ndafanya zinzwani, mwanamwala ndafanya zingazijia, mwanamkaji ndafanya zinzwani. Welewa. Ukafasi tambu. Yesike vavu ukutuzi. Vavu kafasi ukutuzi. Ukutuzi ukia u. Murde wasu wa maure na wanyu. Wanyu kamtujua mwala ushinga una diplomu ya shinzwani ya uya shingazijia shumwali. Amba ushufanya ziyari mabiru wa maure no. Mana wasi kasifanu famusha na wanyu. Bisha msidimafu wa elita usuri. Awarungwa usuri. Amba. Makatoka maklashi suwe ringi doma na zai. Wafumu mtuonda shuwa zisoba na tana fanyazi. Na huhandrao na juamba ifanyazi ta retreti. Wafumu ntiyo ni tumliva u retreti yae. Ntiyo alio. Nekamu na mkajade nzwani wafumu ntuonu yitu mbriko shashi haruma retreti yae. Welewa. Nekafama prezidaa ya wafumu. Mfanyo prezidaa. Leo senka prezidaa akini nzwani. Ala wabandi ningazija, elima presidente mapeka, yani turia mapresidente presidente boli fano leudi azali, afanyi sika zai fano, ala wewe presidente boli ajaki dinzwani, bisabu ngazija wa presidente, mwali wa presidente, yamu leo dinzwani presidente boli ande dimwali, yani hiki namna yuo, yani kaka kila shiswa dama na wahi arenge a charge ipopula suya, yani shiswa yai, au kaka kila dama na washiswa vavu arenge charge ipopula suya. Vavuka kila mwenzankili, wakumuru watu mjua, mjinga wakumuru watu mjua. Isa wawo, ya maswa ya tuenda, wamana kakila presida wa atutama ngisi zemi, shiswa mnyahe, presida wa shiswa mnyahe, amba wei nankila rana waye. Yo strategi nzuzuri. Ye, wanyuwa nzwani modelo wa rongo wa mananya. Amba, wanyu mdia, mdiso na honosa. Wanyumuri kombi, wanyuwa kombi bahari nhuli. Rubu hatuna meni Mungu pia Mungu vahua. Kakile ingia une kaudi mtsanga kabu amidzi. Na nikayale malavu ya malavu tu ya vingwa na maji ya mpara ya ingia bali kabu abala amidzi kama kati. Zafieti maisha mananya. Ulo yeti maisha. Lumnyaho au wanyaho wa parafikira nzuri. Wile. Yahu ujo darisa mwana pavya matozi. Ya wajimazao, ujo uke kontro. Manatini? Manatini? Mana ukaharuma utajiri, leo mwezi mga uringia utajiri ule, autiharuma usikini, safi shituyusu utambisha, usurungwa tuamba watoja babo, katoka diwaobi atoka mwana wa fulano, mwana wa mtu wangina, au itoka mtu wangina, datoringa utajiri ule wakanao, babu yo problem bora utie mtsanga fikirazo wa una kaisi mtie mtsanga ushinga mwananyo wa kuvinjensi yao kwa misonda frashma parmi na wantu kavinze inzwani wa parmi mwananyo sans swami biswa bia skwe wewe tukia wendo ta ulagua wale musoni ule ulagua mba jela kwa president basi wao wantu wengi watu wapo istwa zao. Journalist geze ule kashinda ujisa amba wao watu tindwa tuwa poistwa za au watu wa poistwa za manatini kawashinda wa ujisa safetu umaizi mwana nyamba wawe mwana wapampa ulewa na mwana wapampa kafundusi wawe ila ili kafundusi wa unaji pampa iyo pampa nsigia chana wambi tena kati angini tauwelewe pampa iyo pampa. Lion yo lion. Lion kapar zo gawa. Tigre. Wala pampa kapar zo gawa tini. Pwere. Be pampa pampa. Baba hatuwa roho nyingi nzwani. Safuhu ya babu. Usurunga bajilu ka prezida watuwa roho. Yosili wakumuru etawo. Yosili wanzwani wetawo. Na wamwali. Kutuwa roho. Msenge utuwa roho maifanya mururu ilangazo. Be misufa nyingi za urongoa. Na mkiashiri. Miso ufa nyengi za urungoa. Wele wa safi fikira ya shugizi wa urungoa wabu wa rumazi ososio. Woku wa merite uka doma na. Mwana rabuzi tuwa kubinzi nzwani. Wele mwananya.
vanosunga mbadilu ka president totoaro nyingi hangu sutafasiri ya iluha ya huyo hangu aluaruga wavo usunga mba nzuwani na imwene ngazija pe uvirao wavo utuwaruhu ili manta warungwa na mensifikiri na zivirao nzuwani na ngazija zinyengi tutuwaruhu udhuluma welewa madama na aluwe wavo wasrava au wasibia ya maraia zihaki zao wasijadzadi mavushu yao mwede baba haka sao swami mwana yebe fundo ngwe skwili amba kawararu harumai usia india na weka umbu atajiri demu isi mungu amumbu maskini ya kulazimu utwali au mutwali wanyonzo namba na wangajena mwale mba madama na wawo wawo umbu ama maskini mana tinilio wali umatajiri wala kawasi mordi zovro mzwanuli. Ambazili malizahi. Atuma, kuza, pole. Tamwezi mungu amba malile. Tule waga wa patron. Hazi nguvu za mulizahi. Be, wawo wakama maskini. Wahia tugwa. Wala wala kawawona na antreprizi. Choka yonti na magazi. Choka yonti ya zovro. Au ya sima. Au ya ntohole. Be, waga utu matajiri. Gwa. Na mshahara wa upara u. Kawashindu kautajiri. Wamezimiraru. Au wa maha. Nwa gwa matajiri kwa mana tenu. Kulazi mudidisi. Safi. Utuwaru hilo yirongowa. Nisifikira mba Komoro. Iyo ilio tiwa mtu ula na tu. Uu ravana zihaki. Na uhibiana. Esike mta rava mtu zihaki zai. Au mta hibia mtu. Uo wayo ulawa. Uka ulawa. Mwizi. Mana halu warungwa wavu wavu ungeda harumu usilamu. Mwizi wayo kutulua mhono. Mtaula ya ula wawo. Epa. Mtandarava mali ya daula. Zunumpweshtwa. Asa wavu kriminele. Isa wavu kwa lungwa sharia shu usilamu. Mwizi kutulua mhono. Ula ula wayo ulawa. Usu mga majilu ka prezidu watu pwantu zitu amba wabu mtato dhulu mwa mali ya daula usu mlima za kama upoto umpwe shitu anu wakadunga ishari ya shuslamu ula mwananya safi tisa nyingi za wambia tia tuba nwambi mwananya mba wami tili mtuju udaili ya nzwani nzwani kani pasama na mimi maure bi wawi nzwani ya kulazimu udaili ya nzwani Mbeliza wangazija. Yula mwananya. Safi. Nikao hea babu usilagwa nimportu kwa. Amba pari wangazija wa huvepwe. Nizo problem zao. Na ujipo ushewa amba wanyu wanzwani. Wanyu mudzi amba mke kamwe na mnayo. Amba mtama amba. Tungu usila uingunu wawo. Mwizimunga mbenu wakamu mungie basikamu. Nikamshindu jidahilia. Welewa. Kamshindu fanya, no mtuka jiposhi wa rumwa wantu, yutu nsuri. Kusina baba usiva baru wangazi jawa himfufulia ni. Lisha saa. Bi inaibu mshi. Haimaha yahu, nakate yahu. Inaibu saa. Fanda kurunga baba hu prezida, aka prezida. Amba wavu uringe zifikira za baba hululuna zo. Nivavu wawe, vrema. Oh, no me sepa posible. Vrema ula tia swafi. Wana kunungwa baba waka prezida. Wilewa. Uturinga strategi zaina demagoji zae. Wilewa. Yina mwishungale bako mshita wako sifana mwaname tabdala. Oh no, mese pa posible. Frema uwa mbali swafi. Swafi mwanangia mswami ni kaa turungwa na ibiti ya tuwa nwambi amba. Mkamwe ya armazo susu mtaslagwa. Mtuwe eseo lagwa. Tungu. Tujividzao. Bia huyo kama kaisi jividza. Bisikitisha. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa ta'ala. Barakatuh.